Hapa napenda turudi tu katika sira ya bwana mtume Muhammad Allahumma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nafikiri nyote mwakumbuka kwa bwana mtume aligura kutoka Maka akaenda wapi? Akaenda Madina. Alipoingia Madina katika watu walounganishwa na bwana mtume ni mmoja ni Abdurrahman bin Auf na Saad bin Rabi'. Hao ni masahaba wawili. Saad bin Rabi' na Abdurrahman bin Auf kitu kiliwakusanya wao ni alhubbu fillah. Allah. Saad bin Rabi' alikuwa ni akhna ahli al-Madina, ni katika matajiri wa watu wa Madina. Mtume alipounganisha hawa wa bwana wili masahaba wawili, Saad akamwambia ya Abdurrahman, ya akhi, ewe ndugu yangu Abdurrahman, njoo ni tugawanye haya mali yangu. Angalia mapenzi yakiwa ya kweli, yakiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Njoo tugawanye mali yangu kwa nusu kwa nusu. Da, hilo angalau ni sahali. Akamwambia na mimi nina wake wangapi? Nina wake wawili. Tizama katika hawa wake zangu wawili, yule ambao kwamba ni kishuna zaidi mtukue wewe kwa lugha Allah, ule ambaye kwamba utakaye kumpenda zaidi mimi nitamuata, nitampa talaka umtukue wewe. Hii nini? Hii ni alhubbu fillah. Allah. Sayyidina Abdurrahman bin Auf alijibu nini? Alimwambia barakallahu laka fi malika wa ahlik, Mungu akubariki wewe mali yako na wake zako. Sina haja nao. Sina haja ya mali yako wala sina haja ya wake zako. Lakini nidulishe mimi soko liko wapi? Nataka kwenda sokoni. Akaenda sokoni, akafanya biashara na yeye akawa ni matajiri katika matajiri katika masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka bwana mtume akamsifu sana Abdurrahman bin Auf. Ashahid, penzi la kweli ndilo jambo la kwanza bwana mtume, alhubbu fillah ndio jambo la kwanza alolikuza bwana mtume masahaba walipofika katika mji wa Madina.